Second match, nilikuwa nataka kushinda, sasa naenda kudraw. I don't need a winner to... Moving on, 2019 African Games champion Samuel Gathimba has set his eyes on glory in this year's Olympics. The Kenyan walking race veteran says missing the Tokyo Olympics in 2020 was a motivation that making the podium finish is indeed just a stone's throw away distance. The Olympics zote nimeenda 2016 Brazil na huko Tokyo 2020 imenipea mafunzo mingi sana na imeniwezesha kuwa na uzoefu na nikakuwa nimekomaa sana katika huo mchezo. Kuonyesha kwamba mahali nimefika kwa hiyo Olimpiki ya tatu, niko na ile mahesabu ambayo itaniwezesha pale hata nikienda Paris niweze kung'ang'ana angalau nikuje na medali moja na nionyeshe Kenya ya kwamba tumefika kitengo kingine, na tumetoka pale mwanzoni tulikuwa tuko kwa kiwango kingine.